Okay, kama unataka kuanza kufanya biashara kwenye Facebook pamoja na Instagram, kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifuata, namna ambavyo unaweza ukaanza na mwisho wa siku ukapata matokeo ambayo ni mazuri eh. Kitu cha kwanza ni lazima uhakikishe una akaunti za kibiashara kwa maana ya page ya Facebook, lakini akaunti ambayo ni ya business professional business account ya Instagram. Unaweza ukachange hizo akaunti zako ama ukaamua kutengeneza akaunti ambazo zitakuwa ni nzuri, na huwa nashauri pia kwa namna ambayo itakuwa ni nzuri, ni afadhali ukaanzisha akaunti mpya ili uanze kutengeneza kijiji, uanze kujenga community kuanzia mwanzo mpaka uje kufika nacho juu. Kwa nini nasema hivi? Ni kwamba itafika kipindi hautohitaji kulipia sana matangazo ya kulipia, japo ndio ni muhimu sana, lakini kuna muda ukitengeneza community ambayo iko vizuri, watu wanakufahamu kuanzia mwanzo mpaka chini, ni rahisi kuwa unapata wateja hata kama hujalipia matangazo. Lakini ukikuza akaunti ambayo tayari ilikuwepo, kidogo inaweza ikawa ni changamoto. Ni vizuri zaidi biashara ikaanza na akaunti ambayo iko chini ili ukue na kijiji. Lakini pia namba 2 ni lazima ujifunze basics za namna ya kufanya biashara katika hii mitandao. Na bahati nzuri nina kozi ambayo inaitwa Kasi Formula, ambayo hii inakupa basics zote kuanzia A mpaka Z, namna ambavyo unaweza kufanya biashara na ikakupa matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo inaweza kuwa ni nafasi nzuri sana ukipata wasaa kuipata ile kozi, itakusaidia sana. Lakini pia baada ya kuwa umejifunza huo ujuzi wa kuanza kufanya matangazo, inatakiwa sasa uanze kuimplement moja kwa moja. Uangalie ni vitu gani ambavyo vinafanya kazi kwako, vitu gani ambavyo havifanyi kazi kwako, bila kusahau kufanya research. Watu ambao wanafanya biashara the same na wewe wanafanyaje? Wana madhaifu gani? Wana vitu gani ambavyo unaweza ukavikopi? Hiyo itakusaidia sana wakati wote ambao utakuwa unafanya biashara kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo kitu cha kwanza, make sure una akaunti za kibiashara, lakini kitu cha pili, hakikisha unajifunza basics za kufanya matangazo, na kitu cha tatu, hakikisha pia unafanya testing mwenyewe eh? Usiishie tu kujifunza, fanya testing na wewe upate vitu gani ambavyo vinafanya kazi kwako, na mwisho wa siku ukatengeneza biashara ambayo itakuwa ni vizuri. Lakini pia kitu cha mwisho ambacho naweza nikakushauri ni kwamba the moment umeanza kufanya matangazo ya kulipia, usio disappointed sana na matokeo ambayo utayapata mwanzoni. Badala yake wewe focus kujiboresha zaidi kutokana na makosa ambayo unakuwa umeyafanya. Huwezi ukaanza ukiwa perfect, na mara zote ukisubiri uwe perfect ndio uanze, ni kitu ambacho kitakuchelewesha sana. Tunaanza ili tuendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo unaanza hivyo ulivyo, at the end of the day utajikuta unajiboresha mwenyewe namna ambavyo itakuwa ni nzuri, na mwisho wa siku ukapata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri.